congratulations no bit manze asante bana sana na hiyo tuna yako pia inshallah tutajoin hata kama uko shule akukumbuka tu mimi naitwa Shakazulu Sumla kwanza nasema mazeni asante sana umewin big leo kwa nacheza against Alazizia manze tunasema thanks pia kwa mafani wetu manze kwa kujenga alafu tutu ningewaambia support tutalanda sana sawa.